لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا معجز الإنس والجن ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا نحمده على تفضله علينا بكتابه فضلا كبيرا ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلاة تتصل ولا تنقطع بكرة وأصيلا صلى الله وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أشكر عميانغو سيد المحضار من الحبيب عبد الرحمن الختامي من الحبيب أحمد البدوي وكون باتينا فاسي كما هي بعد أفايديكا كتور أوكي Mwenyezi Mungu inshallah ajalie tunachokisikia kutoka kwake kibakie katika nyoyo zetu na tuweze kutekeleza kwa viungo vyetu. Ramadhan ishaingia. Kama tulikuwa tunaisubiri Ramadhan, basi ndio tushaingiliwa na Ramadhan. Ramadhan ni mwezi ambao kwamba watufanya sisi binadamu tujaribu kurudisha hisabu zetu na kila kitu katika huu ulimwengu tunaoishi. Ramadhani si kitu kando ambacho kwamba hakifungamani na mazingira yetu, hakifungamani na tunaoishi nao pamoja. Baada ya Ramadhani ni chombo cha kutufanya sisi Waislamu tutambue kuwa tuko katika dunia ambayo kwamba ni kubwa. Tufahamu mimi kama Muislamu nina ufungamano mkubwa na kila kinachonizunguka, sawa awe ni mwanadamu, awe ni hayawani, awe ni mnyama, awe ni mimea. Kwanza kuthubutu kwa Ramadhani hakuthubutu mpaka kwa mwezi, kumaanisha kuna alaka kubwa baina Ramadhani na nini, na mwezi na anga kijumla. Hatufungui somo mpaka jua linapozama, kumaanisha kwa kufunga mambo baina ya somo na nini na jua. Isitoshe, wakati tunapofungua mwadhini au baada ya kutoka katika somo, kuna iftar. Na iftar hatuwezi kutimia mpaka tupate nabat, ambacho kwamba ni chakula tunachokula. Maanisha wewe mwanadamu huwezi kuepukana na mazingira yako, wala huwezi kujikwasia nafsi yako, bali wahitajia anga, mbingu, mwezi, jua na mimea ndio saumu iweze kutimia. Haiwezi kutimia saumu mpaka uwe zitashirikiana vitu vyote kukutumikia wewe mwanadamu. Ya kufanya wewe mwanadamu uweze kutengeneza alaka yako na jirani yako na wazazi wako na mke wako kwa kila namna. Tangu tuinukie sisi tutakumbuka wazee wetu kwa kututuma, tukisha kutoka katika madarasa ya asri, kutoka darasani ya alasiri kama saa 12, tukirudi nyumbani tukipewa chakula tunaambiwa mpelekee jirani yetu chakula, mpelekee hababa yako chakula, mpelekee babu yako chakula, mpelekee Muislamu wenzako, mpeleka sadaka msikitini. Tukipewa kwa mikono yetu tuwapelekee. Yote haya ni kuonesha kwa Ramadhani ni nukta atahawul. Ikiwa mwaka mzima umepita kumbuki khairati kama hizi, kuambia Ramadhani imeingia, kumbuka majirani zako, kumbuka Muislamu wenzako, kumbuka watu wako karibu. Ikiwa siku za malaki nyumbani kwako kupikwa chakula hivi hivi, lakini Ramadhani wajaribu kutengeneza, kwa sababu sana watarajia utapata na wageni, wajifundisha ukarimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumaanisha Ramadhani
kulliyatul adabi wal iman, ni kitu ambacho kwamba kimetanganya kujifundisha adabu, kujenga imani zetu. Mabani sio mujadala wa siyam, la, bali ni akbar min siyam. Ramadhani ni kubwa zaidi kushinda kufunga. Ramadhani ni madrasa mutakamila, ni chuo kilichokamilika kila upande. Haitoshi ukiwa na uwezo wako siku ya Ramadhani ikiingia uandike cheki ili maskini wapoe sadaka, haitoshi. Fihi akthar min dhalik, fihi durusun, kuna masomo makubwa zaidi kuliko kuandika cheki hichi wapoe maskini. Kuna mtoto wako, kuna wewe mwenyewe binafsi. Ni tofauti kuchukua sadaka kumkabidhi yule maskini kwa mkono wako na kumtumia mtu kwa pesa. Kuna physical, wewe mwenyewe shakhsia uweze kuonana na ule mtu, ile nadhara baina yako wewe na ule unayemsaidia, pia kuna athari kubwa sana. Utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akitoa sadaka za wengine akifanya mwenyewe ile sadaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hijjatul wada alichinja ngamia kwa idadi ya umri wake, takriban alichinja ngamia 100 na kufika ngamia 60 na miaka 60 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 63, akamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib amalize, lakini ngamia 63 alimkata kwa mkono wake. Hakusema mimi ni kiongozi basi nitamwakilisha mtu anifanyie hii kazi, la. Kuna athari ya sadaka unapoifanya wewe mwenyewe. Haitoshi kwa wewe ni mtu una uwezo na Mwenyezi Mungu amekufungulia uwezo wa sadaka peke yake, bali kuna durusi ambapo kwamba unahitajia uzifanye. Kuna mtoto wako unapokwenda kutoa sadaka, mshike mkono, mfundishe ajue kwa mzee wangu alikuwa akitoa sadaka na alikuwa na adabu gani wakati anapompatia maskini sadaka. Kwa sababu sadaka si kwa wewe wamtendea wema ule maskini, bali hakika mambo ni tofauti kabisa. Nikuulize, unapokwenda kwa maskini kumpa sadaka, wewe unampatia dunia, mataa dunia, akdhar, uchafu wako unampatia ule maskini. Wajua anachokupa ule maskini kitu gani? Tu'tihi dunia wa yu'tika aljanna. Wewe unapatia dunia, yeye anapatia pepo. Nani alomfadhili mwenzake? Wazee wangu, ndugu zangu, Ramadhani tuipatilizeni, waombeeni, tuipatilizeni kwa kufanya mema, tuipatilizeni kwa kubadilika. Isiondoke Ramadhani isipokuwa tumebadilika. Moja katika alama ya kukubaliwa Ramadhani yetu ni kuwa kabla Ramadhani tulikuwa vipi na baada Ramadhani tulikuwa vipi. Ukijihisi kuwa baada Ramadhani umekuwa bora zaidi, basi usisubiri kuwa wewe utaiona Lailatul Qadr mwezi ujio utaona nyota yenye mkia au nini, la, hapo utakuwa ushaipata Lailatul Qadr. Sisi mshamba tufikie katika khair, atujalie ni wenye kuifunga Ramadhani na wenye kutekeleza haki ya Ramadhani, atupe mazuri ya Ramadhani. Subhanakallahumma bihamdika, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.